yapo ikiwa sawa kwenye recovery, utakuwa na multiple years vile Jamal anavyosema, 6 years, 5 years, 3 years. Wale ambao bado wanaanza labda wako 6 months, 2 months, 6 1 year. Ukiangalia ile multiple inapatikana kwa ile attitude yako wewe kama mhusika. Kwa sababu attitude ambayo mimi nimeibeba kwenye program, wewe umeibeba katika nje, umeingia kwenye mikutano, kila mtu ako na njia yake ya kuibeba uzito wa ile kama. Lakini ile attitude ndio itatambua mtu fulani Muhammad yuko vipi na Taib yuko vipi. Hii space ambayo tumecreate leo ni kukuza attitude zetu na kuangalia kuwa multiple years of recovery inaleta natija kama hii. Mtu anarudi katika hali yake, mtu anarudi yule yule mtu ambaye alikuwa anticipate maisha yake ya wewe. Na ukiweza kudumisha mambo kama haya, unaweza pia kumshika mkono mwenzako. Wingi sana sisi hatuwezi shika mkono wenzetu kwa sababu ile attitude ambayo tumeibeba ni kuwa wewe utaniambia nini? Wewe mwenyewe hivi, wewe mwenyewe vile, wewe mwenyewe hujui hata kusoma hii, haujajua hizi. Hapo ndo tunapata shida kwa sababu ya ile attitude. Na sote tunaambiwa, sote sisi tuko sawa. Dini zote zimetuambia sote tuko sawa. Ni mweusi, ni mweupe, ni mfupi, mrefu, sote tuko fanani, tuko sawa. And that is the way recovery is. Ile mkono vile iko, vidole vyetu pia recovery kwa kila mtu kwa tofauti. Kwa kuwa inaweza kuwa rahisi, kwa mwenzako ikawa ngumu, kwa mwenzako mwingine ikawa ngumu zaidi. Kwa hivyo ukiweza kushika mkono mwenzako, wewe baada ya kujizatiti mwenyewe kusema sasa mimi nimesimama na sasa hii nataka niende mbele, ndio unaweza kushika mwenzako. Ukiwa na ile roho safi ya trustworthy, commitment, responsibility na hatimaye kuweka ile attitude yako ya sawa.